Afya ya uzazi ni haki ya mtu kuwa na elimu juu ya elimu ya kimwili, kiakili na kijamii ambayo inahusu kwa ujumla juu ya afya yake ya uzazi na viungo vyake vya uzazi. Umri sahihi ya watoto kujua juu ya afya ya uzazi ni kuanzia miaka 12 hasa kwa mtoto wa kike mpaka miaka 15 ambapo hapo tunajua viungo vyake vya uzazi vinakuwa viko tayari kupokea maybe mtoto na vitu kama hivyo, kwa hiyo inabidi awe tayari akiwa na elimu kama ilivyo afya ya uzazi. Kwa hiyo ni kujua zaidi juu ya viungo vyake vya uzazi na kujua ni jinsi gani, kwa sababu kwenye mambo ya afya ya uzazi tunaona inapelekea wanapata mimba, hasa watoto wa kike wanapata magonjwa ya zinaa, wanapata ukimwi. Kwa vitu vya kuzingatia zaidi ni kuwapa elimu labda ya uzazi wa mpango, sababu kwenye uzazi wa mpango sio kupanga kwa kuzaa kwa mpangilio tu, anaweza pia mtoto au mtu au mwanamke yote mwenye aliyefikia umri wa kuweza kushika mimba kujizuia kushika mimba mpaka pale atakapokuwa tayari. Kwa ukweli, kwa Tanzania yetu kuna uoga kwamba mtu anahisi akimwambia masuala ya afya ya uzazi mtoto anahisi kama atakuwa anamexpose kwenye kitu kingine, lakini ukweli inabidi elimu iwe inatolewa, kwa sababu mtoto akishapata elimu juu ya afya ya uzazi vitu vyote hivi havitatokea tena. Hatutapata watoto wa mitaani ambao wanasababishwa na mimba za utotoni, hatutapata mimba za utotoni ambazo zinaweza zikapelekea hata vifo kwa watoto, hatutasikia watoto wakijaribu kufanya abortion, utoaji wa mimba. Nadhani wazazi inabidi sasa hivi kuwa wazi kwa watoto wetu, tuwakaishe chini, tuwaeleze, kwa sababu kuna vitu vingi siku hizi wako exposed to ma social media, simu hizi, television, nini wanaona. Kwa hiyo yakiona kama hajapata elimu anaweza ka practice bila kujua madhara yake. Kwa hiyo ni vyema jamii, serikali, walimu mashuleni, sisi wenyewe wazazi, walezi, tuwe wazi tu kwa watoto, tuwape elimu.